tunajua it is not a happy day for us. Hivi karibuni, nafikiri siku tatu zilizopita, kijana wetu anaitwa Enos Mutethia, mwanafunzi Mukunguni Mutongoni Secondary School, akiwa katika kidato cha kwanza, atuliweza kumpoteza wakati alikuja hapa kuogelea. Na baada ya hapo, atuliweza kupata ujumbe, na baada ya huo ujumbe, county team iliweza kufanya juhudi zake chini ya the fire brigade team. Na baada ya hapo, tukaweza kupata ujumbe ya kwamba hiyo juhudi haikufua dafu. Kisha baadaye kupata hiyo mawasiliano, tukaweza kuongea na yule ambaye anasimamia the National Disaster Operation Center kule Nairobi, Kanelowino, na ndiposa alitutumia team ya divers ambayo imefika jana jioni. Asubuhi ya leo tumeweza kufika hapa wananchi na hiyo team, tumeweza kushuhudia ile kazi ya kwanza ambayo wamefanya, na kwa sasa wametubrief ya kwamba wataendelea na hiyo search. Na tunashukuru serikali kuu kwa sababu hata tumeona ile team jinsi vile wanafanya kazi, ni team ambayo iko na ujuzi inayostahili. Na basi matarajio yetu ni kwamba vile wataendelea na hii jukumu, kisha baadaye tutaweza kupata mwili wa kijana yetu. Nianze kwanza kusema pole kwa jamii ya mzee Mutethia ambayo imeathirika, yeye pamoja na familia yake. Na pia nishukuru hii area ya Ngoko pamoja na viongozi ambao wamesimama na hii jamii. Na nasikia pia kuna wale wachache hapa awali walijaribu kuingia ndani na kutafuta mwili. Ningependa kusema hivi, jambo la kwanza, hii team ambayo iko hapa ni wataalamu. Tafadhali tuwape nafasi na tusijaribu kuingia ndani ya maji. Tuweze kupata mwelekezo kutoka kwa hao, lakini chief, ile usaidizi wataweza kutaka, tafadhali muwape. Kwa mfano kuna zile vijiti mrefu, nimeona vijana hapa wamewasaidia. Ya pili, wakaaji wa Ngoko. Tumeokuwa hapa na tumeona mahali hapa vile mazingira iko. Na nashukuru chief, hapa wengi ni vijana. Nitoe tahadhari kwa vijana. Tafadhali, hiyo mahali mumeona sio mahali ya kuswim tu vile unaweza swim. Tunahitaji utaalamu, na nafikiri hivi karibuni tutakaa chini na county government tuweze kuongea ili tujue jinsi vile mheshimiwa tunaweza secure hii mahali. Iko very dangerous, iko very steep. Zaidi ya yote, nafikiri sheria inatupatia sisi kama serikali ruhusa ya 30 meters on either side of the river tuweze kufanya nini? Kusecure hiyo area, sababu ni riparian area. Kwa hivyo wakaaji, tumeona hapa ya kwamba kuna changamoto. Ndiyo mnaweza kuwa na haja ya kutumia mto, maji kwa mfano, ama vile tunaona vijana. So ni jukumu letu kama serikali kuu na county government tuketi chini tuone jinsi vile tunaweza secure hii sehemu ili wananchi waweze kutumia hii area vizuri. Kwa hivyo chief, kutoka leo tafadhali tutaweka area ambayo watu wananchi wanaweza fika, because hata umeona jinsi pale iko dangerous, ni hatari sana kwa maisha ya mtu. Na unaona jinsi vile maji pia inaenda na uzito mno. Hata wale ambao wameanza na hiyo kazi wametuelezea kwamba wakiingia pale mtu pengine ni kilo 50 na ako na oxygen kwa mgongo kilo karibu 15. Hiyo ni kilo ngapi? 65. Na bado maji nafanya nini? Inamsukuma. Kwa hivyo hiyo ni mahali hatari, na tunafaa tukwe waangalifu. Ningependa kusisitiza ya kwamba hii team ambayo iko hapa kutoka Nairobi, tafadhali tuwapatie ila support wanahitaji na tukue watulivu. Tunajua ya kwamba kulikuwa na maandamano jana, lakini zaidi ya yote wakati mlikuwa mnaandamana tulikuwa tunashughulikia kutafuta hii team ifike hapa. Kwa hivyo ninawaomba muwapatie ile support ambayo inahitajika. Na mimi nahakikishia wakaaji wa hapa ya kwamba wakati ambapo
hawa wataweza kukamilisha kazi yao na kuweza kupata mwili, sisi kama serikali kuu tutaweza kushirikiana na jamii pamoja na area, wakaji wa area hii, ili tuweze kupatia kijana wetu a very good send off. Lakini tuwe watulivi, tuwapatie nafasi waweze kufanya kazi yao. Pole kwa jamii. Alafu ni mshukuru county commissioner wetu kwa sababu amefanya jambo la bushala. Hatujaiona mkubwa mwingine amekuja kukaa nazi, kuteremka mpaka huku chini Ngoko kuhakikisha ile timu imekuja ya kutafuta mwili imefanya kazi. Kwa hivyo madam county commissioner tunashukuru, na tungeomba rais hiyo siku nyingine ya kupatia tuzo ya wale watu wa Kakamafu, manake hilo ni jambo mzuri. Nilikuwa na mshiba kidogo nyumbani, kwa hivyo sikuweza kuwa na nyinyi jana na njuzi, lakini nilipazwa habari na tulikuwa tunaongea na Alex. Alex mmemwona hapa. Alex ndiye anasimamia mambo ya kuokoa kwa kaunti yetu ya Tharaka Nithi. Nimeona pia Wonder administrator pia ako hapa. Kwa hivyo msifikirie serikali ya iko, ya kaunti iko, ni ya national government mnaona wako hapa. Kwa hivyo wale divers wameingia hapo chini, nitawaambia vyenye nimesikia akiongea, wamesema hapo chini mwili haiwezi kuwa hapo. Manake wamejaribu njuzi yao yote, inaonekana maji na wasukuma kurundi nyuma. Sasa wamesema tutafanya search kuteremka na mto, na waka, na tuwezi enda kufanya search zote, manake kuna watoto wadogo na kuna wengine wengine wao labda wana ujuzi. Kwa hivyo chief umesikia akiambiwa na county commissioner atawaongoza, tutafute vijana kidogo kama 20 pande hii na 20 nao wafuke ngambo hiyo nyingine, wasaidiane pamoja nao divers kuteremka watafute mwili. Wale watakuwa kwa hiyo shughuli, na nyinyi muombe Mungu, manake Mungu ndiye anaweza mambo yote. Muendelee mkiomba Mungu ndio mwili patikane. Tunajua wenye watakuwa huko watakuwa na kazi kubwa, na tunajua wakati mwingine hata ina jinaweza isha kidogo. Kwa hivyo nimeona commissioner akiangalia watu wake wenye wamekuja nao. Sasa tutasema wale 20 tutachukua pande hii na wale 20 tutachukua pande hiyo, nao pia tutashughulika ndio wapate energy ya kutafuta mwili. Sitaki kuongea mengi zaidi, tutaongea mengi tukipata mwili, na ninajua Mungu atatusaidia tutapata mwili. Kwa hivyo nitaomba tu tushirikiane, na mtu asikue na feeling ati serikali haisaidii, manake umeona wameingia, wameingiza mtu wakatafuta mwili huko hapo. So please, hata kama tunaweza kuwa tuna ujuzi na mawazo mingi, wacha tuhakikishe tumesikiza na kufuata maagizo yenye tutapatiwa na team leaders, na tuna uhakika tutapata mwili. Asanti, hayo ndio nitaongea tu kwa muda huu. Kwanza nianze na kusema pole kwa wakaaji wa Mungani, Mungani village. Tulipata hii maneno na tumejaribu, na saa hii ile ningeomba wakazi wa hapa, nafikiri mumeona tumekuja timu yote ya security hapa, tuko pamoja na nyinyi. Ile kitu ningewaomba mushirikiane na hii timu ambayo imekuja, ili waweze kutusaidia kupata mwili wa huyo kijana ambaye aliingia kwa hii maji. Na pia niombe wazazi, wakati huu ni wakati mvua imeanza kunyesha, na hapana ruhusu watoto kuja kucheza kwa maji. Hapana ruhusu watoto kuja kucheza kwa maji na mnaona mvua inanyesha. Na hapa mahali huyu si mtoto wa kwanza kuingia hapa. Na mnaendelea kuruhusu watoto kuja kucheza kwa maji hapa. Mnataka tupoteze watoto mpaka wangapi hapa? So wazazi, mchukue jukumu lenu kama wazazi na mchunge watoto. Na serikali na sisi tutafanya ile yetu. Tutahakisha huo mwili unapatikana, na mshirikiane na hawa divers ambao wametoka Nairobi, na tutakuwa pamoja na nyinyi. Kwa huu muda ambao tutakuwa tunafanya hii kazi, muwe watulivu mpaka tupate mwili.